Ulio yatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazihesabiki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina, Baba nina kushukuru. Ulio yatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazihesabiki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina, Baba nina kushukuru. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina, Baba nina kushukuru. Umefanya hili, umefanya. Hello guys, kwa majina naitwa Moses Drumeo Pro. Nataka kuwafunza wimbo inaitwa Niseme Nini by Ipian. Nataka kufunza vile kodi zake zinaendanga kwa urahisi tu, tena video yenye sio ndefu sana. So inaendanga, unaanzanga na 6. Yatenda kwangu ni mengi. Unafinya 6, alafu 5, alafu unarudi 1. Ulio yatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazihesabiki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina, Baba nina kushukuru. So unaenda hii hapa, unaenda 6. Ulio yatenda kwangu ni mengi, unaenda mara mbili. Shuhuda zako hazihesabiki, alafu unaenda 4. Umefanya hili, 5. Umefanya hili, umenipa jina, 3. Unafinya 3, alafu unafinya 6. Baba nina, unafinya 2. Hii ni 2. Kushukuru. Haya, tuanze. Ulio yatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazihesabiki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina, Baba nina kushukuru. So tuseme kwa mfano, unaweza changanya pia na vitu zingine. Ulio yatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazihesabiki. Hapa nimeshika 3. Umefanya hili, umefanya hili, umenipa jina, Baba nina shukuru. Sasa unasikia nimechanganya, kuna vitu zingine nimechanganya, makodi zingine. So we angalia vizuri kile ninafanya, ufuatilie hicho. Na nimesema, ninaweza sema mnisamehe sana, nimekaa sana bila kuupload video. So but sahi sasa ni ulio yatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazihesabiki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina, Baba nina kushukuru. Asante sana guys, kama hujafinya subscribe, make sure umefinya subscribe, ni kitu muhimu sana kwangu. Na upande wa comment usiende bila kushare na mimi mawazo, andika chochote unachotaka. Kama umependezwa na video hii ama unataka video fulani, wimbo fulani unataka nikufunze, andika kwa comment na mimi niko tayari kukujibu. Asante sana, karibu sana kwa channel hii.